Tulie manubo ere masi. Kagure hakuna. Mama kanisa hakuna. Amka unifesi. Amka unifesi. Wake up and face me. Oh, santa la babasa. Mutu mkateli. Kagure. Mama se... Ma, Kagure. Niki wadu tamawa ini. Dakuli ya terere. Kwanza leo ndigura ya. Nari koro wanyi hiya mwere.
atiriri ndige kunyihia mwiri ndakwira atiriri ni wandirikana ngikwira atiriri ndigakeria nguo iru I'm going to go to the house. Mwathani todwe ni juhu iwura. Siti ya mutumi uwe mwathani wa heire. Toda tukite kihingo kena nadhi no tunga tawakuka. Mwathani mwarure. Yarura ngoro yake. Yarura lutanda imono yedhi ni wake. Atuki waku kwenda na utunga tawa. Mwathani mutumi uwe wa heire kai. Lukare kia nyari hile na nyari ya utunga tawaku. Na todwe ni mwathani uwe mahoya madu waku. Iko ya daru kami mwathani. Todo ni uroga magiri ando ingimisi ya wekaru uga mari. Ona mbusi wako mwathani. Nijo ni ukwara mutumia wako ane yegu senjia. Ona hudume eno tigo dhira. Hudume eno yegu dhina ambele kai togo yu mwoke. Thank you kai. Todo ito ni ukochigwa. Nando kondiga niliyo. Na mbusi wako noko uroga mi mwathani. Na mutumia wako noko mwusenjia. Thank you kai.